Kama pigwa sio nocha. Kao kipipe. Nipige, nipige. Babu, hii ni chuga. Oi. Wewe baba. Ora. Mbona baba. Ni karibu mwanangu. Ai see. Ndio umevileta hebu lete. Lete. Sasa Sasa hapa safi sasa. Sasa hapa. Hapo tunakata kio na kio nyama. Maisha msisimko na Coca-Cola. Lete ni mdomo wako. Lete mdomo wako. Ni chapa mara moja. Kwa chapa fast. Ndio nini baba? Tunakupunguzia. Ni safi. Menyewa konyagi. Ila sikia kabla hujafungua. Kuna kitu kimoja mwanangu nataka nikufundishe. Shika hii kwanza. Unajua mwanangu, wewe umeishia na ngapi? Na 7. Na wewe? Na 7. Sasa mimi nimesoma paka form 6. Hilo mnalijua, si ndio? Kuna kitu kimoja lazima uelewe. Kuna mambo ya geometry. Unajua hiyo kitu? Wezi jua wewe. Hii ni ngapi? Hiyo ni moja. Na hii ya pili. Jumla moja jumlisha mbili unapata 3. Muone, hii ni ngapi? Ni moja. Na hii ni mbili. Kwa hiyo sasa si moja jumlisha mbili jibu lake ni 3. Na sisi tuko ngapi? Watatu. Hamna kilichoharibika, tuwezi tukagawana wewe. Huyu jamani noma. Yaani hiyo ndio faida ya kusoma. Yes, faida ya kusoma. Hiyo ndio faida ya kusoma. Mtu anayesoma hiyo ndio form 6. Hiyo ndio ina mambo mengi. Huyu jamani kwere, huyu jamani noma. Sasa sikia tunafanyaje unajua? Huyu anye moja. Minyo ya pili, afu kunyo ya tatu. Sasa wa ndugu, ngoja bana tugawane nini? Ah, kunyo ya tatu. Braza mbona kweli mnamaliza? Ah, utajua mbona. Braza, acha bana kaka, nipo chini ya miguu yako kaka. Ah, sasa chemistry, si chemistry. Hapana, ni mathematics. Ni chemistry. Ni waongo wale.